Karibu katika kipindi cha Yesu Yuhai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu. Habari za Yesu. Na katika somo letu hili tunatafakari nia ya Kristo. Nia ya Kristo ambayo kimsingi inapaswa kuwa ndani yetu pia. Tumekwisha tembea tukiangalia aya kadhaa za Biblia na kutafakari mambo ya msingi ambayo tunapaswa kujifunza kutoka katika nia aliyokuwa nayo Kristo. Na leo tunasogea mbele, tunapiga hatua nyingine. Lakini nikukumbushe na kukupa taarifa ya mambo haya mawili. Kwanza nikukumbushe kwa ajili ya maombi ambayo tutakuwa nayo siku ya Jumamosi. Tutakuwa na mfungo wetu wa kawaida ambapo Ijumaa nitakutumia muongozo wa maombi. Lakini pia tuna ratiba ya huduma Dodoma. Kwa wale wakazi wa Dodoma, tutakuwa na semina ya siku saba kuanzia Jumapili, tutaanza ibadani hadi siku ya Jumamosi, na huduma hii tutaifanyia KKT Cathedral. Tutakuwa na huduma ya ibadani kwenye ibada zote, na tutakuwa na semina jioni, lakini pia morning glory na lunch hour kwa zile siku za katikati ya wiki. Kwa hiyo karibu wewe mkazi wa Dodoma ili tujumuike pamoja na neema ya Mungu itufunike. Tutakutumia kipeperushi na utusaidie kukishare kwa watu wengi kadri uwezavyo, ili tupate neema ya kushiriki pamoja katika mafundisho hayo ya neno la Mungu. Na hapa Arusha tunaendelea na Morning Glory St. James. Tumebakiwa na kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo karibu uweze kujumuika pamoja nasi, lakini pia unaweza kutembelea akaunti ya kanisa ya YouTube ukapata kujifunza kile ambacho tumekuwa tukijifunza na kuomba kwa siku hizi za wiki hii. Na akaunti ya St. James iko kwenye kipeperushi katika status yetu. Unaweza ukakiona kipeperushi hicho, ni St. James Anglican Church. Unaweza kupata nafasi ya kujifunza na neema ya Mungu ikasimama pamoja nawe. Turudi kwenye somo letu, na tunasoma leo kutoka katika aya ya Warumi sura ya 12. Tutasoma aya ya pili. Aya ya pili ya Warumi sura ya 12. Aya ya pili ya Warumi sura ya 12 na aya ya tatu. Aya ya pili na aya ya tatu. Na tusome. Tunaandikiwa maneno haya. Nasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yalivyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Aya ya tatu anatuambia kwamba, kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinene makuu kupita impasavyo kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Na kabla tujatafakari, tuombe. Bwana Yesu, ninakusifu na kutukuza. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anatoa muda wake kusikiliza masomo haya. Neema yako iwe juu yake, nuru yako ikamwangaze moyo wake, apate kutambua na kuelewa ya kwamba anapaswa kuwa na nia ya Kristo ndani yake. Na Mungu msaidie, ukamshike mkono, umpe kufanikiwa. Neema yako isipunguke kwenye maisha yake ya kila siku, uyaguse mahitaji aliyonayo kwa jina na kwa damu ya Yesu. Amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekusomea kutoka katika waraka wa Paulo Mtume kwa Warumi sura ya 12 aya ya 2 na ya 3, tunaandikiwa mambo ya msingi na ya muhimu sana. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Anaposema namna ya dunia hii, anatuambia nia ya dunia, anatuambia nia ya ulimwengu, anatuambia namna ulimwengu ambavyo umekuwa ukiendesha mambo, ukifikiri mambo, ukitazama mambo, ukiwaza mambo. Anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa hiyo anaposema wala msifuatishe namna ya dunia hii, maana yake kuna nia ya dunia, kuna nia ya ulimwengu, kuna nia ya mwili ambayo inaendesha maisha ya wengi. Sasa tubadilishwe, tufanywe upya kutoka katika nia hiyo. Tunapofanywa upya nia zetu, kuna mambo yanatokea. Anasema kwanza mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yalivyo mema. Hatuwezi kufahamu mapenzi ya Mungu kama hatujaumbiwa ndani yetu nia ya Kristo. Siku zote yeye alipokuwa anatembea na nia aliyokuwa nayo ndani yake, alitaka kuyatimiza mapenzi ya Baba tu. Alikuwa tayari hata kuutoa mwili wake afe msalabani, lakini nia ya Mungu itimie, mapenzi ya Mungu yapate kutimia. Vivyo hivyo na kwako ndugu yangu, unapaswa kuhakikisha kwamba umeufungua moyo wako ili nia ya Kristo iumbike ndani yako, ikae ndani yako, upate kuweza kuyajua mapenzi ya Mungu jinsi yalivyo mema.
Haufahamu vitu vingi vya kimungu kwa sababu ndani yako nia ya ulimwengu ndio inatawala. Unataka sana kuyatimiliza mambo ya ulimwengu huu. Lakini ukifanywa kuwa mpya, utaona kiu ya kuyakimbilia mambo ya ulimwengu, utajikuta wewe kiu yako ni kusimama ukayatimiza mambo ya kimungu, ukatimiza malengo ya kimungu, ukatimiza makusudi ya kimungu, ukatimiza mapenzi ya kimungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umefanywa mpya. Umetengenezwa kuwa upya, umeumbwa upya, umefinyongwa upya. Unaweza kuwa na nia ya Kristo ndani yako ikaatamia moyo wako kwa namna ya tofauti, ukajikuta kiu yako wakati wote ni kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Unakataa dhambi, unaachana na mambo mabaya, unashika yaliyo mema, unampendeza Mungu. Bidii ya kuomba inazaliwa ndani yako, uwezo wa kulisoma neno unazaliwa ndani. Lakini hivi vyote havitaweza kuumbika kama haujaruhusu nia yako ikafanywa upya. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mkisha geuzwa kwa kufanywa upya nia zenu, mnajua mapenzi ya Mungu yalivyo mema, alafu yalivyo ya kupendeza na ukamilifu. Kwa hiyo tutajua mapenzi ya Mungu kwamba yanawema na kwamba yanapendeza na kwamba ni makamilifu. Matokeo yake hatutakuwa na mashaka na Mungu tena. Hatutatembea katika hali ya kumuonea shaka Mungu. Tutatembea katika hali ya kumuamini Mungu kikamilifu. Tutatembea katika hali ya kuyajua mapenzi yake jinsi yalivyo mema. Kwa hiyo hatutaishi katika hali ya kuteteleka na kuwa na mashaka na mambo ya Mungu. Kama Yesu alivyokuwa na ujasiri wa kuyazungumza mambo ya mbingu, kwa sababu nia iliyoumbika ndani yake ilikuwa ni nia ya Mungu mwenyewe. Na sisi tukiumbiwa hiyo nia, hatutaona shaka kulitaja jina la Bwana, hatutaona shaka kuyatimiza mapenzi yake. Unapata mzigo mzito, shida sana kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwa sababu nia yako haijageuzwa, hujafanywa upya nia yako. Kwa hiyo mruhusu Mungu aifinyange hiyo nia. Usifuatishe kawaida ulimwengu huu, umbiwa nia mpya ndani yako, na utajikuta umesimama mahali pa amani na pazuri katika maisha yako. Na kuombea baraka na neema vikufunike. Nguvu ya Mungu ikuatamie kwa namna ya ajabu. Na tuombe. Bwana Yesu, nakutukuza kwa ajili ya ndugu huyu, neema yako na uweza wako viwe pamoja naye. Bwana ukamtetee, ukamlinde, ukamhifadhi kwa nguvu ya kwako, ukasimame pamoja naye ukiachilia neema yako. Ukamtetee Bwana wa majeshi kwa wingu lako, ukamfadhili kwa fadhili nyingi. Bwana ukamuonekanie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Msaidie Bwana moyo wake ufunguliwe, apate kuumbiwa ndani yake nia ya Kristo, iweze kukaa ndani yake, ayajue mapenzi yako jinsi yalivyo mema, yalivyo ya kupendeza na yalivyo ya ukamilifu. Neema ya kwako isipunguke kwake tangu siku hii ya leo. Ushike moyo wake Bwana, mshike Bwana kwa uwezo wako na nguvu ya kwako, ili aweze kukutumikia wewe daima, ili aweze kupenda wewe daima. Mawazo yake, mtazamo wake, fikra yake, vyote ninavileta kwako Bwana. Akuwaze wewe, akupende wewe, akuheshimu wewe, akuabudu wewe, apende kuyatimiza mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Bwana ukamuonyeshe kwamba mapenzi yako ni mema kwenye maisha yake, kwa kufunika wema katika maisha yake, kwa kufunika wema katika nyumba yake. Ukamuonyesha kwamba mapenzi yako ni ya kupendeza, kwa kumpendezesha yeye na nyumba yake. Ukamuonyesha kwamba mapenzi yako ni makamilifu, kwa kuyakamilisha mambo kwenye maisha yake, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Neema yako ikapate kudhihirika kwake. Amen. Mungu akutunze, Mungu akubariki, uwe na siku njema.